Mimi napenda cartoon. Mie napenda drama. Wow, napenda kuangalia michezo. Na wote tunapenda kujiachia na channel 5 za nyumbani bure kupitia Startimes dish. Popote ulipo Tanzania, lipia 119,000 upate kingamuzi na ufurahie mwezi mmoja wa smart package bure. Lipia siku 45 na ujipatie nyongeza ya siku 15 bure. Starsat, huduma ya Startimes Satellite TV, badilisha mtazamo wako.